Ninasema, kumbia zangu zilishika, bali nilijikuta kwa posta nikitaka kutoa pesa. Posta! Posta! Adi posta! Wacha yako, sasa mimi zilishika kajifana na withdraw kwa kanjo. Alafu mimi, kitu ni mewe withdraw tu, ni kwa ndem. Hayo njoku ni funny. Wewe unatuharibia njoku. Sikia hata mimi. Sikia hata kuku nataka hiyo njoku ni funny. Sasa nyinyi mnasema ati withdraw kwa pang kwa kanjo na kwa posta. Mimi najua nilifanya nini. Nilienda nikatoa kiatu nika withdraw pesa hapo. Njoku. Mimi nakwambia withdraw nyamu withdraw peke yake ni kwa lu. Habari mchenga pale. Mimi kuna siku badala nienda kwa ATM. Nilienda kwa ile mazini ya maziwa ndio ni withdraw. Kufala bana. Mimi jua. Sasa ni hizo. Ah, huwezi kuwa hivyo bwana. Hiyo joke ni funny. Wale una jokes wewe. Chenu ambie. Juzi kwa na game ya Manu. Nifika pale. Ah, nilikuwa na support nini kidogo lakini kidogo masi. Nilikuwa na support Manu lakini kaona ina haja. Chenu support Man City kidogo. Nasikia Man City imepiga Manu. Msikaje. Wewe nasikia walipigwa kama sherehe. Alafu najua nienda kwa manzete wakaambia you have come for one reason. We do keep quiet. Ndio mtu bwana wewe. Sasa ni tabia za Illuminati hiyo kitu nifanye. Sasa wewe vitu gani unasema ati the one reason? Hizo ni gani? Bila kwambia hakuna kitu mbaya kama kusupport Manchester. Ili wa support Arsenal kama baba. Alafu baba alikuja Meru. Kukuja tu Meru akapanda bwana akasema haya fire. Bro. Nani waongea hivyo bwana? Nani waongea hivyo? Ati nani anaongeanga hivyo? Unaleta ngere. Fire. Haya. Man. Usikia. Wewe waambie jamani. Wewe anasikia. Yeye anamenikumbusha ile siku papa ameenda Meru akapatana na kile right huko. Yeye anasema fire. Hata kaitwa kwa ngoma. Hata metuwa ngoma nayo. Anamia trend. Sio ndo kitu nimesema. Na wewe toka hapa. Naona tunaribia nini bwana? Hebu enda. Wewe kuna malingiro wewe ana sense. Hiyo ni mozo mbona? Una sense of humor kabisa bwana. Mimi nimempotea. Alafu unajua after likakaa pale akaanza kusema haya. Mimi nimekuja hapa Meru mlipatia miraa. Really nigga. Nani wange hivyo? Oh, ndio ni bwana. Ai, ni amoje support hapa pale. Nani wange hivyo bro? Sasa kuondea kwa hata ndio fani. Atena jela na nani. Ati talent. Tabia yako ndio talent. Kukiendanga tu. Asongela pesi yake. 12 seconds later. Hey, sasa bun. Boa sana. Guy, what? I can't believe my eyes. Aki sunakuanga mfani. What?